Habari zenu, kwa majina naitwa Mira Makini Sombe. Nilikuja huku Saudi sasa na wiki mbili. Nashona na ubavu kwa left damu ya niganda. Alafu na shida ya figo. Mimi natoka Dikono baba ujamaa. Hapo kwa Juni ndipo nilikoolewa mimi. Sasa nipo Bosongo ukiwaambia huwa nipiga na shishwa na njaa. Na kama leo hivi nilikula toka jana saa 2 usiku mpaka sasa sijapata lolote kula. Ikabidi ningekuwa group yangu kaeleza wenzangu wenzangu akabidi ndipo kila mtu na maoni yake. Wenzangu wengine kawa na marafiki zao wengine akapiga embassy. Embassy ikatumia message boss wangu akakasirika. Ukasirika ndo anaambia waweza nifanya kitu chochote waweza kaniua. Na serikali ya Kenya sinifanya lolote. Sasa kibata Mungu akaingia chumbani kwa na chamtoto ufanye ndrekesha chakula nipeleke kwa mwanamke mwenye aliniambia kwa taarifa ya chumbani miaka miwili. Na nipe tu maji na kikombe cha maji na mkate mmoja kwa siku. Paka miaka miwili itakapoisha. Ndio nilikuwa nataka nipeleke mimi nilivyosikia hivyo mwenzenu. Sikuwa naenda kusema nina nguvu za kuwa ngai tu nimpeleke tu kapate mateso zaidi haya anayopitia. Kwa siku naweza pelekwa nyumba tatu, nikafanya usafi, kulala saa 3 asubuhi na masaa ya kuhesabika. Na kula ndo hivyo, mara moja kwa siku, tena chakula labda kipilipili tele, ama labda ni mkate peke yake na maji. Siku isonge, aje mtu wangu aitoka nimwambie aje hai, nitafuta wala nini na nilibwaga tu. Sasa mimi niliposikia hivyo leo mimi natoroka. Na alhamdulillah ninapata wewe mama hapa nipo anisaidia, ni Mkenya mwenzangu. Mama nisaidie, mimi kama namba sili na message yangu zishafika huko sana. Pia kutoka huwa sitoki kusema na kutupata kataka mpate namba ya nyumba tu unitumie mkasa wangu watu mbea tu embassy shida pia kutoka sitoki. Nikitoka nilo kupele kwa nyumba ilo mfanyishwe kazi nishwe nyumba ni pekeke ndo kutoka kwako. Nisaidie, ninaomba nisaidie.